na mimi nakusema au MC hawezi kuwa anaongelesha hapa. Kuja kuja wewe hapa. Mimi nashangaa. Kuja kuja. Wasichana kuja kuna majipanyanga. Majipanyanga mwongozi nyoka sawa. Sawa. So, nauliza kitu. Kati ya huyu na huyu nani ana nguvu? Haya. Huyu. Haya. Watu huyu waimba sauti. Ndio problem niko nao sema kweli hebu nisikie ni nguvu gani. Acha tuone. Acha tuone. Acha tuone. Hebu. Kama macho. Lazima amalizie, si ndio? Nataka kuona nani hapa kuna nguvu sasa ile nyingine kitanda. Sawa? Kitanda wii cheka. Sawa? Hey. Ya me llamo por un momento.